que le captent le combat qui va devoir repousser Morgue contre moi, Hercule Mambou, nous voyons l'arrivée de Morgue. C'est le quatrième combat qui va devoir opposer Mambui contre Morgue Papa Chéri. Nous vous signalons que c'est la demi-finale. Et demain, ça sera la finale. Les demi-finales, question de finale. Ah, ma compagne a mesuré Léo. Nous attendons la finale. Tu vas tout arriver à Hercule Mambui. Parce que Morgue est déjà là, nous attendons l'arrivée de Mambui. Ça sera un très très bon combat. Pour la maman, c'est un souci au temps d'attendre par la réussite. Voilà, nous voyons l'arrivée de Mambui. Mambui est en train de lancer réellement. Morguela a pied comme une femme. Hercule Mambui est accompagné de Dorado na Chamon. Je suis comme papa chéri, je suis comme un homme. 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 Bon président Omari, à tous les amis en passant. À ce moment-là, boxeur, n'a pas question de demi-finale. Asema mi ya paka kini kikwe melipe dardar. Pesa, pesa, pesa. Daniel Pipe chia vina hii. Azuche eka alezi. Amina na deza bintu binazia pale. Papa chere asema mi ya leo.
William Erkin Mwambu anaanza kusufiri kumbele ya Papa Sheri Morgan. Erkin leo anapiga, mimi nasikia Erkin analia ai, anaomba sabotage. Ai vile na Erkin analia ai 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 ai. Erkin ana ai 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 kutuma ni chap single ripenda bantu kwa penzi satellite kutuna magazi. Erkin Mwambu leo anasufiri kumbele ya Morgan Papa Sheri. Minona Federico ebona monesha Papa Sheri aseme tumupike tupatie mwetu mushikamini nede jimo Papa Sheri asema tukembele muteknika, tukembele muteknika. Erkin Mwambu yuko pana sufuri na sio mama kusarangamba Mungu yetu. Ana Mungu Papa Sheri asema turudie tena mfarmasi, tukatafute ma medicine de prudence. Master bakosa ya kisi. Erkin, sasa na matete, bakosa ya kisi. Hapo moto desactive, anaanza kumdesactive. Yana mdesactive Erkin. Yana mdesactive Erkin. Papa Sheri asema leo shipende ukawakawa. Mimi na Rico acha kunibamba mkono kwenye chafu. Rico ni mambo gani nakufikia? Mimi na Erkin asema Mwambu yuwaji. Ah, kumbambo ya Erkin Mwambu mkutu. Dorado na Shabo. Papa Sheri anaenda kupanda duku yake yote. Ah, mbona ni kama kabila ya pesa ndolari Papa Sheri. Wewe unapala Pablo na Kenji na Geibo na Beno yake na Mato. Erkin Mwambu yuko chini. Erkin Mwambu yuko chini. Alipende wana Marula kwa Kadre Senta Winta Sete Winta Erkin Mwambu ya Alamuka. Erkin analamuka, leo nasema kwa Mwambu yuani. Shamo, kwa nipe. Shamo kwa nipe, sioni nini. Shamo nataka kutosha kwa Musaka. Anabeba Riyai. Erkin Mwambu anakuja mbele Riyai asema, mie, mina kunyaka mayai sana, njua isoma. Haya bandugu mapesa wa kingari pale nje, tunakuelezea unafusa bintu. Leo ni demi finali na kesho ni finali. Na hii ni Katwa Mkomba na Seke Mkomba. Itakuwa ni mwana Lunge Kotre. Unibembeleze bintu bimbia. Papa Sheri na nyonya. Haya nambe kwa mkatuna rumanema. Papa Sheri na nyonya. Gracias.
Si va a tener más. Si va a tener más.
Misa kutezaka zamani wewe. Mia pana, mida kutezaka jeko pano bimba. Mia pana, mida kutezaka jeko pano bimba. Mambe kere mekondo na malamasa makata mamba tenki tenka. Tenki tenka. Mambe kere makita na masalama. Asa